Tulipewa gami ya moja moja na VSF. Tukaswanywa pamoja. Baadaye tukaendelea ikawa ni mingi. Baada kuwa mingi, tulijaribu kuzipeleka hizi maziwa Isiolo. Tukapeleka Isiolo, hii maziwa ikapata shida mingi barabarani. Distance ikawa mingi. Soko naye inaenda inashuka bei. Sasa VSF imetusupport, umetuweka pamoja. Kisaidiwa na SDSP tumeweka pamoja, tukaform group mbili. Baada ya group mbili tukawa tumeweka pamoja, tukawa cooperative. Tukawa cooperative moja inaitwa sasa Chari Camel Milk Cooperative Society. Samani tuko na ng'ombe peke yake, watu wa VSF wamesaidia, watu wametusaidia, wametununulia gamia kike. Sasa hiyo gamia yote kike ile moja moja au sikuwa wametupatia. Sasa hiyo gamia moja hiyo sikuwa wametupatia. Sasa iko karibu, wengine wako na gamia 10, wengine wako na 7, wengine 11, wengine 6. Sasa tuko hatuna shida. Hii mradi sasa wametusaidia, hii maziwa tumeosomesha na watoto yetu. Tumejisaidia nyumbani. Tuko 50, wa mama ilikuwa 42 na wazee ama vijana ilikuwa 8. Tuko hii maziwa zamani ilikuwa na haribikanga haraka sana, lakini sasa tuko na store mahali ya kuwekea. Mahali ya kujiwekea, tutafuta soko. Tukipata soko tunauza. SF umetuletea support mzuri sana. Sasa maziwa yetu ikipata soko inaenda straight. Ikikosa soko inakaa fresh. Huwezi haribika. Sasa watu wako na 7, 8, 9 hivi. Kila mtu wako na 9, 7, 8 hivi. Sasa tuko na 300 usipokuwa kiangazi lichapa chapa kidogo kwa kufa kufa. Under VSF wameweza kufanyiwa mambo kadhaa, kama wamejengewa mahali pa kuhifadhi maziwa, wamepatiwa coolers za kuweka maziwa, na watu wa area hii wamefurahia sana. Na wanasema changamoto ile ambayo wako nayo ni soko, wanatafuta market ya maziwa, na kwa siku wanasema wanaweza pata lita kama 5 hadi lita 10. But shida ile ambayo wako nayo ni sana sana ni soko ya kuuza maziwa. Na sisi pia tumewaelezea pia wao watembee watafute soko. Ni vizuri waende watafute soko mahali iko, wakijaribu kuuza juu. Wametuambia wanauza upande ya Mirti na wanauza Isiolo Town. Na wakiexpand wataweza kufanya pia packaging of milk na hata kupeleka pengine hata mahali pengine zaidi ya Isiolo Town. So ninawahimiza wanakijiji wa area hii wajaribu sana sana, wajikaze kibidi na wanini, kwa sababu sana sana hata wamefanyiwa na under VSF still na county government, wamefanyiwa trainings ya usafi, bookkeeping, na wanasema wamepata faida kwa hiyo, na wanaomba sana sana waongezewe more trainings.